Kwa inabidi afanyaje? Anaacha kuweka GPS anaendesha tu. Mvua kama yote. Springdale, Glendale, Glendale. Hapo utashangaa kesho kuna bonge la jua. Cincinnati. My headphone. JBL. My earphones. Vinaitwa nini vifeki vya bei poa vya Amazon. Nenda hapa kata na kariwa kutoka hapo mbele. Ndiyo. Udo kimbia kwe minutes to downtown. Kata sio kwamba ni kimbia sana. Mbaga nife. Hapa sasa, Cincinnati, exit only. We are going to exit. Paka uzirai, Kimbia wewe mpaka polisi aseme, eh? Where are you going? Alafu unavyokimbia ndio nani tick fine na kuzidi kuwa kubwa. Tunatoka naingia Cincinnati. Hey, awe. We ni yote kwangu. You behave. Pull your two hands when you are driving. Do my shirt. Use your two hands. You want to end this law? Because of him. This is the flag of the nation. Half shelters a bendera Marekani. Ukiweka namna hiyo lazima usiku hakikisha umewekea tai na mulikwa. Bendera lazima imulikwe. Kwa sababu tunapoona bendera angalia chini utakuta kuna taa. Kuna yale mataa makubwa yanamulika juu. Okay, this is my driver for today. My designated driver. Hey, anaendesha nani yu?